Ni kwamba mwaka 1994 baba yake mzazi na kijana alimleta hospitali akiwa anaumwa ugonjwa wa kuharisha, na akalala. Kesho yake akawa amefariki. Mama yake mzazi ambaye ndio huyu hapa alikuwa amebakia Muhunga. Kwa hivyo baada ya kufariki, na mimi hakunipa taarifa, akaja kunipa taarifa ameshafariki. Nikatafuta mtu mmoja anaitwa Hoha, alikuwa na Toyota yake alianzia maisha ya kwanza stout ya Hoha. Nikaikodi kwa shilingi 5,000 kupeleka mwili wa marehemu Muhunga mwaka 94 mwezi kama wa 3. Kwa hiyo tulipopeleka kule, tulifika pale Mlimani Heru Juu, gari ile ikaharibika toka saa 7, ikafanywa matengenezo. Kuja kutoka pale kama saa 1 kasorobo kupeleka Muhunga, tukafika kama saa 2 kasorobo, tukakabidhi mwili, tukawa tumerudi. Kwa nilibaki nilienda kujoin tu msibani, walizika, mimi nimesha rudi nyumbani kwanza. Kwa hilo ndio tukio lilotokea la marehemu. Na baada ya hapo nikiwa nipo, alitokea dadangu mmoja wa mwisho katika tumbo letu. Alikwenda hospitali akiwa amekwenda kuuguza mtu mwingine. Alimuona huyu kijana, alipomuona akamfananisha na akaogopa kujitokeza moja kwa moja. Ikabidi ampigie dada yetu mkubwa, ndio mama yake na kijana. Anaishi Dar es Salaam na ni wilaya mkoa wa Pwani, wilaya Kibaha Mlandizi. Kwa hiyo ilibidi aondoke pale, vijana walioko kule mtafutie usafiri, wakamsafirisha wakamleta mpaka huko. Wakaenda na mdogo wake kwenda hospitali, wakamtambua. Wakanipigia tena simu mimi. Walivyonipigia simu wakaniambia tumeenda, tumemtambua, tumeambiwa turudi Jumatatu. Bahati mbaya jana Jumatatu mimi sikuwepo, wao walimtambua siku ya Ijumaa. Jumatatu mimi Jumatatu jana sikuwepo. Nilikuwa kijiji kimoja kinaitwa Asante Nyerere. Nimerudi wakaniambia tumesha kwenda hospitali, tunaomba tuungane. Kwenda na mimi nilipofika nikasema nionyesheni huyo kijana. Kwa kweli kijana alinitambua kwa ishara. Anasema wewe ni ndugu. Akanipa mkono kwa heshima. Wakati mtoto wangu wa kwanza ambaye ni mkubwa kwake kidogo huyu, alienda wakiwa na kaka yake mkubwa. Alipomtambulisha huyu alimtambua, lakini huyo kijana wangu alimkataa kwa sababu hawakuwahi kufahamiana wakiwa wadogo. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo tumeenda hospitali, process zote zimefuatwa, upande wa ustawi wa jamii na afya na jeshi la polisi. Tumekubaliwa, tumekabidhiwa mtoto wetu. Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Takriban miaka kama 26 hayuko hapa duniani. 26, lakini inasemekana alikuwa pale hospitali zaidi ya miaka 3 ameshapatikana, na aliogotwa Nyasha makaburini akiwa na nywele zilizoharibika na makucha marefu. Aliokotwa na nani? Na aliogotwa na jeshi la polisi. Hawakuwa na pa kumhifadhi jeshi la polisi, walimpeleka hospitali ya wilaya Kasulu, ambapo aliweza kukaa kwa muda wa miaka 3. Aliweza kukaa kwa muda wa miaka 3, ambayo hatima yake leo amekutana na familia yake. Kwa hiyo ameenda kuungana. Majina yake anaitwa nani? Jina lake anaitwa Steward Edward Salagare. Lakini wewe kama mjomba, pengine ana baba yake yupo ama hayuko hapa? Baba yake mzazi yupo hai, yuko Nyumbigu hapo. Na yeye amepata nafasi ya kufika kumchukua mtoto wake? Tulimwarifu lakini hakufanikiwa kufika. Amefika mama yake mzazi. Matukio haya yamekuwa adimu sana kutokea, na ni jambo la kushangaza. Kama unavyoona umati wa watu wote wanashangaa, ni kwamba mtu hawezi kuamini kama kitu kama hiki kinaweza kutokea. Kwa mara ya kwanza ulipopokea taarifa kwamba huyu mtu bado yuko hai, ulipata ujasiri gani wa kuonana naye? Kwanza mimi mwenyewe nilifikiri nilifikiri kwa sababu nimeweza kuzipokea siku ya Alhamisi nikipigwa na dada yetu mdogo wa mwisho. Nikawa siamini hivi.